Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City. Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa. Mwanaharakati wa haki za wanawake Kongo DRC na mwanzilishi wa shirika linalofahamika kwa jina Sauti ya Mama Mkongomani afunguka kuhusu kuanzisha shirika hilo. Kwa sababu tuliona ya kuwa inaomba wanawake waseme kwanza neno moja, walingane na waungane na waseme neno moja kufatana na vita ambayo inakuwa kwetu. Na tuliona tena kupitia Sauti ya Mama Mkongomani tunaweza tukapaza sauti ya wanawake mbali zaidi. Karibu tuwe sote katika mada hii maalumu kwa kina kuhusu kupigania haki za wanawake nchini DRC. Ni Jumanne ya tarehe 17 ya mwezi Machi mwaka 2026. Mwenyeji wako ni mimi Arnold Kayanda kutoka hapa New York, Marekani. Kabla kukuletea mada kwa kina, kwanza ni muhtasari wa habari ukiwasilishwa na Lea Mushi. Karibu Lea. Asante Arnold. Tunaanza na vita inayoendelea huko Mashariki ya Kati, ambayo hii leo ni siku ya 17 tangu Marekani na Israel kuishambulia Iran na Iran kujibu mashambulizi, na sasa vita hiyo imeathiri ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Mashirika ya Umoja wa Mataifa yanaeleza kuwa idadi ya wakimbizi wa ndani inazidi kuongezeka. Mathalan huko Lebanon, watu 816,000 sawa na 14% ya watu wote wamekimbia makazi yao. Na huko Iran, watu milioni 3.2 wanakadiriwa kukimbilia maeneo ya kaskazini mwa taifa hilo na vijijini wakikimbia machafuko. Namba ya dharura ya msaada ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR inapokea zaidi ya simu 1,000 kwa siku za watu wakiomba msaada. Shirika la Umoja wa Mataifa la Mpango wa Chakula Duniani WFP limeonya kuwa njaa duniani inaweza kufikia viwango vya juu mwaka huu iwapo mzozo wa Mashariki ya Kati utaendelea na bei ya mafuta itabaki kuwa juu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Geneva, Uswizi, naibu mkurugenzi mtendaji wa WFP Karl Skau amesema The spike in global food ongezeko la gharama za chakula na mafuta duniani zinaweza kuacha mamilioni ya familia zikiwa nje ya uwezo wa kununua vyakula, hasa katika nchi zinazotegemea uagizaji bidhaa kama vile Afrika, kusini mwa jangwa la Sahara na Asia. Kwa hakika, uchambuzi wetu unakadiria kwamba kama mzozo wa Mashariki ya Kati utaendelea hadi mwezi Juni, watu zaidi ya milioni 45 wanaweza kuingizwa kwenye njaa kali kutokana na bei kuwa juu, na hii itaweka rekodi ya juu ya njaa duniani kote. Na haya ni matarajio mabaya. And it's a terrible prospect. Na hapa makao makuu ya Umoja wa Mataifa hii leo, moja ya matukio ya kando ya mkutano wa 70 wa Kamisheni ya Hali ya Wanawake Duniani CSW70 ni kushughulikia vikwazo vya haki ya kijinsia kupitia mfumo wa mahakama ya mtandao nchini Tanzania kwa lengo la kufanikisha haki kwa wanawake na wasichana. Bake Sehel, ambaye ni jaji wa mahakama ya rufani nchini Tanzania, anasema mashinani mfumo unatumia simu zisizo janja, na akisema mobile app ni app ya kwenye simu. Mtandao upo kwenye mahakama zetu zote, lakini nafahamu kwamba kuna baadhi ya maeneo mtandao haupo. Hata kama sehemu hizo hakuna mtandao, lakini mahakama imeweka mfumo maalum ambao wenyewe unatumika kwenye mahakama zetu za mwanzo, ambazo ndo zipo karibu kwenye kata zote nchini Tanzania. Kwenye zile mahakama za mwanzo tunaita mobile app. Kwa hiyo kama mtu ana kesi pale, anafika mahakamani, anasaidiwa kuingiziwa yale madai yake kwenye mfumo. Mwisho wa muktasari wa habari. Kwako Arnold. Asante sana Lea Mushi kwa kutuletea muktasari wa habari. Punde tutajikita na mada kwa kina maalumu ikimulika mchango wa shirika lisilo la kiserikali la Sauti ya Mama Mkongomani nchini DRC katika kupigania haki za wanawake. Salia papo hapo tafadhali. Kutoka New York, Sauti ya Umoja from the United Nations.
Alors que le réchauffement record met à Ni habari za Umoja Mataifa kutoka hapa Marekani kupitia katika channel yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Unaweza kutembelea wavuti wetu news.un.sw kwa taarifa na makala. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa mada kwa kina. Tunarejea hapa makao makuu ya Umoja Mataifa kwenye kikao cha 70 cha kamisheni ya hali ya wanawake duniani CSW70. Leo Flora Nducha wa idhaa hii anazungumza na mmoja wa shirika, Nelly Mbangu Lumbulumbu, mwanasheria na mwanaharakati wa haki za binadamu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ambaye ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika lisilo la kiserikali la Sauti ya Mama Mkongomani lililoanzishwa mwaka 2008. Anaanza kwa kumweleza kwa nini alianzisha shirika hilo. Kwa sababu tuliona ya kuwa inaomba wanawake waseme kwanza neno moja, walingane na waungane na waseme neno moja kufatana na vita ambayo inakuwa kwetu. Na tuliona tena kupitia Sauti ya Mama Mkongomani tunaweza tukapaza sauti ya wanawake mbali zaidi. Wakati tukakuwa pamoja tutakuwa na nguvu, na ile nguvu itatuma tunaweza kusema neno moja na kuweza kuambia hata ulimwengu nzima shida ambayo inakuwa ya wanawake wa Kongo kulingana na vita hata na mambo mengine ambao wanapitia ndani. Sasa wewe uko na hili shirika ambalo sio la kiserikali, Sauti ya Mama Mkongomani. Nini kikubwa ambacho shirika lako inakifanya kuweza kuwapa sauti hao wamama wa Kongomani? Ya kwanza tunawafundisha wamama mambo mengi ya upatanishi na kuangalia namna gani kuweza kuwapatia uwezo wa kuweza kufanya makazi mbalimbali ama ya utetezi zaidi, kupiganisha ujeuri na ubakaji, kuona namna gani wanaweza kujitetea wenyewe. Na baada ya pale tunawapatia tena ile uwezo wa kuweza kuenda hata mbele ya mahakama, na ni kusema tunawasindikiza namna gani wanaweza kupata sheria kulingana na shida ambao wamepata. Na Sauti tena ya Mama Mkongomani inakuwa kama vile kikundi ama kinawatia wamama fasi moja juu ya kufanya mambo kama advocacy, kuhamasisha wakuu viongozi kuona magumu ya wanawake, kubadilisha masheria mbalimbali ambayo inakuwa kama vile inazuia mwanamke ili apate kuendelea mbele. Na ni kazi kabisa kubwa ambayo tunafanya. Tunatumika zaidi sana ndani ya mambo ya amani na utetezi wa haki za binadamu. Na mnashirikiana na watu gani? Ushirika ambao tunakuwa nao kwa leo, tunaungana sana na UN Women ambao imetupatia pesa na inatusindikiza zile kazi mbalimbali ambao tunazifanya. Lakini zaidi pia tunakuwa hata na MONUSCO ambao inakuwa kwetu kwa kuweza kupiganisha zaidi na kutete na kufanya ile ambao wanaita documentation ya kuweka taarifa matukio ya vita kwa wamama na watoto. Na ni kazi ambayo tunaifanya tangu miaka mingi sana kulingana na gisi tunaishi. Umesema shirika lilianza tangu mwaka 2008. Ni miaka mingi kama ulivyosema. Nini changamoto kubwa ambayo mnaipata katika kuhakikisha kwamba hizi haki za wanawake unazowapigania, hasa ukizingatia kwamba ile eneo la mashariki mwa Kongo kuna vita? Unajua shida ambayo tunakuwa nayo zaidi ni kuona tunawaambia wamama, tunawafunza, lakini utaona wamejua na wanapata elimu, lakini kuna kwa wakati mwingine wakaanza tu kusema wajikaze kwa kutoka kwa ile shida, vita naanza. Ni kusema vita vinakuwa kama vile vinazuia mwanamke kuendelea kwetu, na ni vita na wafunga zaidi wanawake zaidi kwetu juu wasipate kuweza kujitetea wenyewe. Kwa mfano, kwa hiyo wakati kuna kwa wamama wengi ambao wanakuwa ndani ya mji wa Goma ambao ni watetezi wa haki wa binadamu. Hata mavikundi mbalimbali ambao tuliviunda juu ya kusema wajipiganie wenyewe na wajitetee, lakini
Kwa hiyo wakati wamekuwa sawa vile wamezingatiwa. Na wakati umezingatiwa uwezi weza tena kusema ujisemee mwenyewe. Inaomba kuna kwa wengine sasa kukusemea. Tunaona kama vile haki zao hata ya kuweza kujisemea, hata haki yao ya kuweza kupiganisha ujeuri na ubakaji imekuwa kama vile imerudi nyuma. Kwa sababu walikuwa wakiendelea, lakini kwa leo wanarudi nyuma. Na wengine na kwa kama vile serikali inapaswa kuwasaidia, inaonekana kuwa inakuwa na changamoto, ni kusema haiangalie fasi yote. Kwa sababu kuna kwa mafasi ambao inchi haiko tena, na ni watu wengine wanakuja ambao wanatia sheria yao na wakionyesha kuwa wao wanapaswa kuvuma nafasi zile, na wamama wanakuwa kama vile wamebakwa kiolela ndani ya vita na hakuna wa kuweza kuwasemea. Na ile kabisa ni vitu ambavyo vinaonekana kuwa vimetutesa zaidi. Wewe ni mwanasheria. Sasa kwa upande wa sheria, hao wanawake mfano waliobakwa ambao wengine wameumia kwenye vita, mnawasaidiaje katika shirika lenu ili wapate haki zao sasa labda mahakamani? Kwa sasa tunakuwa tukifanya utafiti kama vile, na hata na wakuu viongozi tunawapatia habari mbalimbali, hata MONUSCO ambao tunatumika nayo. Na hata juzi kama vile mbele nifike hapa, kulikuwa kikao ambao tulikuwa pamoja na watu wa MONUSCO na wengine kwa kuweza kuzungumzia juu ya ile ambao tunaita kumkamata mwanamke kwa kama vile mtumwa. Wanawake wengi walio wanakuwa kama vile watumwa, na kuna kwa watoto wengi wanazaliwa ndani ya ile hali ya kusema mwanamke amebebwa na wale ambao wanazingatia mahali na kisha amejikutana kuwa na watoto. Ile ni mahali ambao tunakuwa tukiona kila siku. Na kama vile mfanya sheria, mimi najiuliza namna gani tutawasaidia ndani ya ile ambao tunaita mazingira ambao hayakuwa kabisa tafadhali kwa ajili yao, lakini tunaendelea tu na kufanya ile ya tunaita documentation, tunafanya orodhesha na kukamata na kutuma hata kwa CPI, Cour Penal International, kwenye mahakama ya kimataifa kwa kuweza kufuatilia na tuone kama wale ambao wanafanya vile wanaweza kuadhibiwa vikali baada ya vita. Na lakini ya muhimu kwa saa hii ni kusema namna gani tunawasindikiza, namna gani wanaweza kuona hata kama walikuwa wakibakwa wataendelea kuishi namna gani, wakipata matibabu kama vile ya kipsikolojia, na kuona namna gani wanaweza ishi na watoto wao, na hata kama ni watoto ambao walikuja kwa kubakwa, lakini wakati mama anaitika kumzaa mtoto wake, inaomba tu anaendelea na kumpenda na kuishi pamoja naye. Shukrani sana Flora Nducha kwa mahojiano hayo, na kila laheri Nelly Mbangu kwa jitihada hizo za kupigania na kusongesha haki za wanawake DRC. Nami nakunja jamvi leo, lakini tukutane tena Alhamis kwa jarida lingine la video, na kwa upande wa kipindi cha radio ni kila siku. Kwa hivyo kesho Jumatano utapata habari za Umoja Mataifa. Hata hivyo kwa sasa unaweza kutazama habari na video nyingine kwenye channel yetu ya YouTube Habari za UN, na katika ukurasa wetu wa X jina ni hilo Habari za UN. Kumbuka pia kupakua app yetu ya Habari za UN katika Play Store na App Store. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea jarida hili, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka New York, Marekani.